unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake sindoko, mafao yake kiboko. Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. Leo ni siku nyingine tena. Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho lengo lake ni kutoa elimu juu ya masuala muhimu yanayohusu hifadhi ya jamii na huduma zinazotolewa na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Ikumbukwe kuwa NSSF ina majukumu makuu manne ya msingi. Nayo ni kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu. NSSF inatekeleza jukumu lake la uwekezaji kwa kuzingatia muongozo wa uwekezaji wa Benki Kuu, sheria ya NSSF, miongozo inayotolewa na serikali pamoja na sera ya mfuko wa uwekezaji ambayo huidhinishwa na Benki Kuu. Pamoja na NSSF kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti, NSSF pia imewekeza kwenye miradi yenye tija kama huu wa Sisalana kwa lengo la kuongeza ukwasi ili kuwezesha kulipa mafao mbalimbali kwa wanachama wake. Kuna ule usemi maarufu usemao Tanga ni Mkonge na Mkonge ni Tanga. Leo katika kipindi cha Ijue NSSF tutaona dhahiri ukweli wa msemo huu. Na hapa tunaangazia ziara ya kiutendaji ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Adam Malima, kufuatia uwekezaji uliofanywa na NSSF kupitia kampuni Tanzu ya Sisalana. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga alikagua viwanda vya kuchakata mazao ya mkonge katika mkoa huo vinavyomilikiwa na kampuni ya Sisalana, kampuni Tanzu ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Kampuni ya Sisalana ni sehemu ya utekelezaji wa mojawapo ya jukumu la mfuko la uwekezaji. Mara baada ya kufika na kukagua mitambo inayochakata mkonge katika viwanda hivyo, Mheshimiwa Adam Malima anasema mkonge ni zao la kimkakati na serikali imeweka mikakati ya kusudi ili kuhakikisha mkoa wa Tanga unarudisha sifa yake ya uzalishaji wa katani itokanayo na mkonge kama ilivyokuwa hapo awali. Mkoa wa Tanga kwa miaka mingi uchumi wake, nguzo ya uchumi wa mkoa wa Tanga ilikuwa zao la katani. Na miaka kama 50 iliyopita Tanga ilikuwa inazalisha zaidi ya tani 150,000 ya katani. Leo mkoa wa Tanga baada ya marekebisho na nguvu kubwa inazalisha tani 20,000 kutoka tani 150,000 miaka 50 na iliyopita. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan imewekeza mkakati wa makusudi wa kuzalisha zao la mkonge kitaifa kutoka tani 35,000 hadi tani 120,000. Mkakati huo kama wote mnavyofahamu unasimamiwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mpango huo ambao wakuu wa mikoa na wadau wengine wote tumekuwa ni sehemu ya mpango huo ni kwamba tunataka tuwe na uzalishaji wa mkonge ambao mkulima yule anashiriki, sio kama mwajiri kama manamba, ashiriki mkulima kama mmiliki wa uzalishaji ule. Na namna ya kuifanya hivyo ni kwa kupitia AMCOS, vyama vya ushirika. Kwa hiyo sasa kama serikali, mrajisi wa vyama vya ushirika yuko kwetu, tunaanza kwanza kwa kuijenga ile AMCOS na kuijengea uwezo wa uongozi na wa rasilimali ili AMCOS ile iwe na uzalishaji mkubwa zaidi. Lakini AMCOS yule anambia katika uzalishaji ambaye ni shirika la Sisalana ambao linamilikiwa na taasisi ya NSSF. Sasa Sisalana nayo lazima ijijengee uwezo wa kupokea zao linalotoka kwa mkulima. Hasa kwa sasa hivi Sisalana anapokea kama tani 6,000 hivi za mkonge kwa ujumla kwenye AMCOS zote, wana uwezo wa kupokea tani 11,000. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa nimekuja na timu yangu, tumeitana wote tutengeneze mkakati ili hizo tani 11,000 ziwafikie Sisalana na zipate kuchakatwa na mkulima apate haki yake. Uwekezaji uliofanywa na NSSF kupitia kampuni yake Tanzu ya Sisalana si tu unatunisha mfuko wa NSSF lakini pia
umetoa fursa za ajira zipatazo 800 za kudumu na zile za muda katika kada mbalimbali. Vile vile imekuwa fursa adhimu kwa wakulima wa mkonge kuwa na soko la uhakika, kama anavyoeleza Elizabeth Kalambo ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana. Kampuni ya Sisalana ni kampuni inayomilikiwa na NSSF kwa 100%. Ni kampuni ambayo inamiliki viwanda 8 ambapo kati ya hivyo viwanda 7 vinahusika na usindikaji wa mkonge. Vipo katika maeneo ya Mwelia, Usambala, Magoma Kulasi, Magoma Songea, Magunga, Hale pamoja na Ngombezi. Lakini pia tuna kiwanda kimoja ambacho kipo pale Ngomeni kinahusika na uzalishaji wa bidhaa za mkonge kama vile kamba, magunia pamoja na mazulia na kadhalika. Kiwanda chetu kimeajili watu takribani 589 ikihusisha au ni ambao ni permanent. Lakini pia tunao wafanyakazi ambao wanahusika na kufanya kazi kwa kulingana na uhitaji, vibarua wako zaidi 300. Kwa hiyo tuna wafanyakazi wasiopungua 800 katika kampuni yetu. Vile vile kampuni yetu toka tumeanza ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 3 2021. Tumeanza kampuni yetu ikiwa katika hali ambayo viwanda vyetu vyote vilikuwa katika hali ya uchakavu mkubwa, kwa sababu mitambo hii ilikuwa haijafanyiwa matengenezo zaidi ya kipindi cha miaka 7. Lakini tulipoanza operations zetu tulianza kutengeneza mkakati wa kufanya ufufuaji wa uzalishaji katika viwanda vyetu. Kitu cha kwanza tuliangalia kwamba ili tuweze kuongeza ufanisi katika uzalishaji lazima tufanye maboresho ya mitambo yetu yote katika viwanda vyote. Lakini pia tunatoa rai kwa wakulima wetu walete majani ambayo yanakopo yako yana viwango. Wakati mwingine tunaletea majani ambayo yanakopo hayajakoma, wanaleta majani ambayo yanakuwa ni mafupi sana. Kwa hiyo unakuta ile hata ile kutoa ile grade nzuri ya mkonge inakuwa ni changamoto kutokana na majani ambayo tunakuwa tumeyapokea. Ubora wa mkonge unaanzia shambani mpaka kiwandani. Wajibu wa kampuni yetu sisi kama wasindikaji ni kuhakikisha mitambo yetu inakuwa iko imara na vichanja vinakuwa viko katika hali nzuri na watendaji wetu wanafanya kazi kwa ufanisi. Kingine ambacho tumekifanya katika maboresho yetu kimeweza kutusaidia kuongeza uzalishaji ambao toka kipindi tumekuanza sisi tuna takriban miezi 4. Uzalishaji wetu wa mkonge umeweza kuongezeka in terms of quantity pamoja na quality. Katika hilo NSSF inahakikisha kuwa uwekezaji unaofanywa unakuwa na tija katika kutunisha mfuko ili kutoa fursa kwa wanachama wake kulipwa mafao yao kwa mujibu wa sheria na taratibu pindi muda unapowadia wa kufanya hivyo. Mtazamaji, kumbuka kuwa Sisalana inafanya kazi kwa niaba ya NSSF ili kuhakikisha uwekezaji huo unaleta tija iliyokusudiwa, kama anavyoeleza mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya NSSF Balozi Ali Idisiwa ambaye alikuwepo katika ziara hiyo. Sisalana ni kampuni tanzu ya NSSF. Kampuni hii imepewa majukumu ya kuendesha korona 5 kwa madhumuni ya kuweza kurudisha fedha ambazo NSSF ilikopesha kampuni ya zamani ilikuwa inaitwa Katani Limited. Kwa hiyo Sisalana imeingia ili iweze kurejesha fedha hizo za wanachama. Kwa tunaendesha shughuli za biashara hiyo kwa kushirikiana na AMCOS. Kazi yetu kubwa ni kuchakata majani ya katani ili AMCOS ziweze kuuza brush ile ambayo inaitwa singa, na sisi tunapata tozo kutokana na kuchakata. Sasa hii imetuleta tumeingia katika biashara ya mkonge. Tunataka biashara hii iwe pia na maana katika kutunisha mfuko wa pension ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa wa kulipa pension kila pale inapohitajika kwa wanachama wetu. Sasa tukichukua nafasi tuliyopewa sisi Sisalana ambayo ni kampuni ya NSSF, tukiendelea tuna makorona kuendesha makorona tu hatutaenea kwenye ile nafasi tuliyopewa. Hatutaweza kutimiza yale ambayo serikali inatutarajia. Sisi tunataka tutanuke zaidi katika biashara ya mkonge, na hii ni matokeo mazuri ya ushirikiano. Tunataka ushirikiano huu uendelee ili tufike mahala sasa ukizungumza habari ya mkonge mkoa wa Tanga, sio tu Korogwe, mkoa wa Tanga unazungumza Sisalana, nyuma yake ikiwepo NSSF. Kama tulivyosema hapo mwanzo, mkonge ni zao la kimkakati ambapo katika kipindi kifupi cha ushiriki wa kampuni ya Sisalana, katani imekuwa mkombozi wa wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika, kama anavyoeleza Shedra Kilugendo ambaye ni mwenyekiti wa Magunga AMCOS, ambapo amesema mapinduzi katika mkonge yameanza kuonekana na imani yake malengo yaliyowekwa
yanafikiwa baada ya kipindi kifupi. Huku Saidi Mnyuzi ambaye ni mwajiriwa wa Sisalana akikiri kuwa kulipwa mshahara kwa wakati pasipo usumbufu wowote, jambo hilo linamwezesha kuishi vizuri na familia yake pamoja na changamoto ya mshahara kuwa mdogo. Na sisi hata wakulima sasa tumefly kwa NSSF. Tunamshukuru kwa sababu ameamua kutusimamia. Kwa hiyo na kila kitu kiko wazi. Kwa mfano zamani wakati wa Katani Limited ulikuwa mkulima hujui haki yako, hujui meta na tani ni ngapi, lakini Sisalana NSSF usimamia Sisalana, saizi mkulima anakuwa yuko huru kwa sababu anasimamia mkonge wake yeye mwenyewe, amewezesha kiasi gani, fedha zake anazipata mwenyewe, na amemsimamisha Sisalana kuwa ni mchakataji tu. Masuala mengine yote ya ukulima NSSF amwachia mkulima mwenyewe ajitawale mwenyewe. Kwa hiyo hadi mapinduzi makubwa kabisa ambayo yanasababisha huu mkonge utazidi kuzalishwa zaidi na tani zitaongezeka. Baada ya Sisalana kuingia, tunashukuru kwa kweli. Mshahara unakuwa ni mzuri, unalipwa kwa wakati bila kuwa na usumbufu. Kwa hiyo tunasema kwamba kutokana na hali hiyo, maisha tunayoishi sasa hivi ni mazuri mno kulingana na hapo nyuma tulipopita. Mkonge ni zao la kimkakati linalotazamiwa kukuza uchumi wa wakulima, wadau na taifa kwa ujumla. Hivyo basi NSSF inaona fahari kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta mapinduzi yaliyokusudiwa, jambo ambalo linaungwa mkono na katibu tawala wa mkoa wa Tanga, Pili Mnyema, ambapo anaipongeza NSSF kwa kushiriki katika mapinduzi hayo na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa NSSF. Tumekuwa tukifanya kazi na wadau wetu wakubwa wa NSSF kupitia kampuni ya Sisalana. Kwanza tuwashukuru sana na tuwapongeze kwa kujitoa kutuunga katika huu mkakati wa serikali, lakini pia naamini tukiweka huu utatu mtakatifu kwa maana ya serikali, NSSF kupitia kampuni ya Sisalana na wakulima wadogo, wakubwa na wakati. But haya malengo ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa zao la mkonge. Kwa hiyo tuwashukuru sana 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 watu wa NSSF na wasichoke. Naomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nikiwa kama mtendaji mkuu wa serikali katika mkoa wa Tanga, niwahakikishie ushirikiano wakati wowote. Ina maana kwamba uchumi wa mkoa wa Tanga utakuwa, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja utakuwa, lakini pato la taifa kwa ujumla pia litaongezeka. NSSF kupitia kampuni yake Tanzu ya Sisalana itawawezesha wakulima wa mkonge kuchakata mazao yatokanayo na zao hilo, na pia kuwawezesha wakulima na wadau kupata elimu ya namna ya kufikia adhma ya serikali ya kuongeza uzalishaji wa mkonge kufikia tani 100,120 kitaifa, kama anavyofafanua Mheshimiwa Basila Mwanukuzi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Korogwe. Kupitia NSSF na kampuni yao ya Sisalana, watakuwa ndio sasa ndio chanzo kikubwa katika kuwawezesha kuprocess na kuweza kuwapa elimu wale wakulima wadogo, ili nao waweze kunufaika na zao hili la mkonge. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anataka manufaa na matunda ya zao hili ambayo tunasema ni white gold, lenye thamani kubwa hii, basi yule mwananchi mkulima asishie tu kuwa manamba kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini awe ni mdau wa kwanza. Kama ambavyo tunaona kuna kampuni binafsi, kuna matajiri wachache ambao wao wananufaika, lakini kama serikali sawa wale waendelee, lakini pia wakulima wetu watafanikiwa kupitia vyama vyao vya ushirika kwa pamoja. Akiwa katika ziara hiyo ya kukagua viwanda vya kuchakata mkonge, mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima ametoa wito kwa wakulima kufanya uzalishaji wa kutosha wa mkonge, huku akiwahakikishia wakulima kuwa soko la katani la dunia linahitaji katani kutoka Tanzania kwa sababu ya ubora wake ni wa kiwango cha kimataifa. Sasa mahitaji ya soko la dunia yanafika tani 300,000-300,500. Hilo umbwe la mahitaji ya tani kama 100,000 tunaweza tukafidia Tanzania, na nchi pekee ambayo inaweza ikafidia umbwe hilo kwa sasa ni Tanzania. Lakini jambo lingine ni kwamba katani hii mnayoiona hapa, hii ndio katani namba 1 inayotakiwa sokoni sasa hivi. Inapozalishwa kwa ubora wake, hii ndio katani namba 1 ya duniani sasa hivi. Hii ya kwetu ni ngumu. Watu wanataka katani ya Tanzania, sisi tunashindwa kuwapa. Tunashindwa kuwapa kwa sababu wakulima wetu hawajapewa motisha ya kutosha. Sasa tumekuja kama serikali kuambia wakulima, limeni, zalisheni. NSSF wapo, Sisalana wapo, wataichukua hii yote. Hii dhamira iliyokuwepo ya NSSF na Sisalana ya kupata ufumbuzi wa matatizo ya wakulima
na matatizo yaliyokuwepo hapa kwenye mashamba haya, mimi binafsi nimeridhika sana sana sana.